This time round, when at the quarter, can you get a job? You don't want to get a man. I don't know, my son. You don't know about your name. I'm a mother. Kama wakamba tukaweza kusimama wima na kuweza kuonesha
sisi wakamba tuko na umoja. Ni mwelewa? Na umoja, usipo kunyubia Kilonzo andu asumake. Na uwe mwia osa, na mwenene tutuongwezi. Nyena ndo mwia, kaya mwavi, menundu na iwa, nituwele le sabali mwasa. Lakini tuwa kwa mwitha idha, na umuwe embeleza this time round. Ikapike la yeya ile siku, ile likuwa ilipita. Sahi tunawatongoza sawa sawa. Ya kwamba nyinyi ni wetu, na tunawatongoza, na hakuna kutongoza na mwingine. Chowe, mundu muka mutwe, andende soko, honga mwana numana jingi. Na watu kunu andaka na soka musi. Na musi jiwa ipane mwema. Wana watongoza kunzi ya nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Kaida mwadime, na mwena na bidesio. Nini zina mwantizi ya hawa hata shangala mimi. Mwena nunga me? Oh, mwena wana mwena. Ni mwena wana. Asante. Kwa hana iki opata ajali yangali? Mwema? Na bae mwena opata ajali yangali? Na tuili tututu uthitu icha kibila kicha kwa. Mese mwika nyubini kiweti. Mwema? Iyo ni mbaya. Na mimi namwambia mahali wako mimi sikiwete na baba wako ni nami wacha toyo.